Baby, unajua na mwezi wa 4 sasa hivi mume wangu namdanganyaga tu tumbo la nyuma, tumbo la nyuma, tumbo la nyuma, tumbo la nyuma. Kwa hiyo simpagi chochote na kupaga wewe tu. Unaongea kweli au unaniongopea? Sasa kwa nini kuongopea wakati mimi nakupenda? Sasa mwezi wa 4 kweli ukae wewe mtoto wa kike, si unakuwa taila? Sasa sinakupa wewe. Kweli? Ndio. Lakini baby, unajua mimi kuna kitu kimoja unaniuzi. Mimi kweli mimi unapoingiza wanawake ndani mimi huwa nachukia kweli yani. Sasa wanawake mimi sio kama napenda kuwaleta ndani. Unajua wewe unalala na mume wako. Wewe na mtu wako na mimi kulala peke yangu naogopa. Ndio maana tafuta mwanamke nilale naye. Wewe uone si kwamba zao ukija kulala ndani mbona siingizi mwanamke na kwa nalala na wewe. Basi bora tu uame hapa. Sasa niame alafu wewe yani nikae mbali na wewe kabisa. Kweli? Nitaonaje vituko vyako? Naona mambo yenu yale na wewe unapotoka vile usiku uja kunifuata kwangu na kitaulo na kikanga kimoja vile kama movie yani. Siwezi kukaa mbali na wewe. Mimi pia nakupenda. Kwa mnalalaga tu? Tunalala tu, mzungu wa 4 wenyewe anasemaga karata. Yaani naangalia huko mimi naangalia huko. Labda huruma ya mtu. Unaniongopea. Nakwambia kweli. Sasa unaponiambia miezi 4 kwani ni ukweli? Tunajaribu tu kuongopeana kila mtu aliziki mama yangu. Wewe uniamini au? Wewe unaniamini uniamini? Nakuamini. Na mimi nakuamini. Haya, basi sawa. Sasa sikiliza. Mimi leo usiku nitakuja. Utakuja? Tutakuja tulale wote. Lakini sasa unaniongopea, unaniambia na mume wako mnakaa miezi 4 huko. Mimi nasikiaga makelele ujue. Makelele nasikiaga, afu uzuri mume wako ndo hana siri. Nashangaa mwanaume gani ambaye anapiga makelele. Yaani mwanaume ndo anapiga makelele. Hamna sio kelele. Unamfanyaga nini? Anapiga kelele kwa sababu namnyima. Ndo analia. Mama ndo anakuwa analiaga kwa sababu yani anakuwa kazi sana hivi anatamani. Sasa mimi najua nimemhifadhia nani. Uliaje gani yule anasema uwe. Mimi sijampa bana. Uniamini? Mimi simpagi tu. Mwezi wa 4 sasa hivi. Sawa, haina shida. Sasa wewe basi inabidi kabisa tufanye hata nani basi Jumamosi hivi weekend ndio. Uingie kwa sababu sasa hivi tunajua kuna yule jina anakujaga yule. Wewe tatizo mimi nakupenda alafu una wanawake wengi. Mimi sio wanawake wengi. Yaani mimi tatizo kulala peke yangu ndo naogopa. Sasa unaogopa nini wakati mimi nipo? Sasa wewe unakuwa umelala na mume wako. Wewe ukilala na mume wako na mimi ndio vile natafuta wa kwangu ila mpaka leo sijapata bado wa kwangu kwa sababu wanawake wengi bado waongo wao. Sawa. Yule. Yule anakuja kwa kama yule akija. Wewe huwezi kuja tena. Yaani kama unataka uje kuhakikisha nitapiga tu picha nitakutumia. Uone tunavolala. Sawa. Tulia. Tulia hapo. Tulia. Nimetulia baba. Wala wewe unakosa. Unakosa kabisa. Utanitega. Mwenye kosa ni huyu mke wangu. Wewe hujui thamani yangu? Wewe hujui kwamba ni mke wa mtu? Hujui? Najua mimi. Nini huko kwenye miwa? Unafanya nini kwenye miwa? Nakata miwa. Unakata miwa Wewe tulia bwana nakudungiza. Unadanganya miwa. Sasa huko maji machafu haya. Nimetulia baba. Mimi nimetulia ndugu yangu. Na wewe una makosa. Mimi ndio kanilazimisha. Una makosa. Yeye kaniambia kula tunda. Sikiliza. Sifa unajua sana kuongea. Wewe ni mpangaji wangu. Na kuheshimu. Lakini unatakiwa uheshimu kwamba wewe ni mke wangu. Sio kwamba hujui kwamba wewe ni mke wangu. Lakini huyu ana makosa kwa sababu anajua yeye ni mke wa mtu. Umetoka ndani mpaka kwa kutumia miguu yako na kwa kuiari kabisa. Kwa umenivunjia heshima. Samahani tena kwangu hakuna, si ndio? Si ndio? Sawa. Endeleeni bwana. Mwenye kosa ni hata sikulaumu. Angekataa wala msingekuja huko. Kwa hiyo ndio heshima yako, si ndio? Kwa sasa unamtaka mpangaji wangu. Hujui chochote kuhusu mpangaji wangu anachokifanya? Unajua vipofu ambao wamejaliwa kabisa wale ambao hawana macho. Kumbe kuna vipofu wengine ambao wana macho mawili. Haya, endelea mama. Wewe kunguru. Unanifanyia makusudi Kumbe unamstoa mume wako huko mje huku mimi mje kunifumania. Sasa mimi napigwa umekaa tu hapo. Sasa unapigwa wewe si mume wako amekuja kunifumania. Wewe unafikiri mimi mume wako yule nitaweka wapi sura yangu?
Nitamwangalia kwa jicho gani mimi? Hawezi kufika vichokolani huko vichakani. Wewe umemwelekea. Usinishike, don't touch me my again. Mimi siwezi tena wewe. Hivi vitu tunavionaga tu kwenye WhatsApp, Instagram huko, matukio kama haya. Sasa wewe hajanifanya kitu chochote. Kama kaliweka rohoni, unataka na mimi nifanywe tukio? Yule ndo maana ameondoka hapa kama mdogo, mimi nimemweka hapa, hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote. Huku wewe nitakuja kumwambia huku tulikuwa tunafanya nini? Sina kata miwa au hapa tunafanya nini? Tumekuja kukata miwa wakati tumeegemeana kabisa hivi jamani. Na katukuta hivi tuko hivi tu zero distance. Je, ndo angetukuta kabisa hivi. Tunabadilishana jezi kama wachezaji wa Ulaya ingekuwaje? Watu usiwaze, mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Sawa? Naam. Ngoja nijifikirie kwanza. Mimi nakwambia mke wa mtu usimu, unaweza kwenda kajibana na panga au. Basi wewe ni wapi nyumbani? Hello. Naomba unielewe jambo moja. Habari hizo mimi sasa hivi sina. Ndio maana yake. Mambo ya kulipia hoteli naomba ugharamie wewe. Maana mimi sasa hivi nimebadilika. Kwa sababu mimi nashangaa wote tunapata raha, alafu mimi nikulipe wewe ikiwa na wewe unapata raha. Sasa uoni kama mimi napoteza hela? Nakuuliza swali moja. Kwa mfano, watu wana sherehe yao wamekodi matarumbeta. Matarumbeta ndo anamlipa mwenye sherehe au mwenye sherehe anamlipa matarumbeta? Sanalipo matarumbeta. Ni sawa sawa na mimi nakupigia tarumbeta wewe na wewe unasikia raha, kwa nini mimi nikulipe wewe? Ndio hivyo. Yaani wewe kama unataka mimi na wewe tuendelee, basi wewe gharamia wewe. Haina tabu. Niko sehemu mbaya. Niko sehemu mbaya. Wewe mwanaume. Bafuni bila maji? Bafuni bila maji? Mimi nilichokifanya nimeenda kupiga ndogo tu. Nebambo. Wewe Lingo wewe? Sikuzi unanifanya mtoto, si ndio? Sasa kwa nini mke wangu unaongea? Unataniana Lingo? Kwa nini unaingia bafuni bila maji? Alafu mbona sioni mkojo huku ndani? Yaani wewe usisahau kusubscribe. Sikiliza nikwambie. Lingo. Tusifanyane watoto. Kama sikuzi umeamua mambo yako kumalizia chooni, bora kama. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mambo yangu? Kumalizia chooni? Wewe picha zako za mbona sikuzi kumalizia chooni, si ndio? Hilo ndio ulisahau. Kusema za ukweli, lakini moja tu. Sikiliza nikwambie. Mimi ni msichana na nina moyo, sawa? Kama umenichoka na sina thamani ukaona bora hizo picha zako je umalizie huku, ni bora hata uniambie. Unanitia aibu kwa majirani. Yaani mimi nilipoenda kwa rafiki yangu nimeangalia tamthilia ya Filipino wale watoto nao bwana. Lingo. Mbona umesikia? Moja tu. Yaani mani unajitosha. Papayolon tokwan kema papayolon tokwan kema pakabisa kasawa naru salo na tokiweka kema kaleni changanya olo na kavyomcha wagoshakani Sayule yule msichana mimi nimempenda. Nimemuona kabisa anatoka bafuni anaingia kwa atini. Sasa nifanyeje ili na mimi nimuingize kwangu? Na mimi bahati nzuri sasa mimi nataka nimuoe awe wa kwangu kabisa. Najua litini alitamuoa lile. Kwa sababu lile kesho linaingiza wengine. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi namwambia na hapa namsubiria hapa. Akifika tu tayari namdaka namwambia uhalisia wa moyo wangu. Lakini
Mara achelewe kumwambia mtu mshamba, mara sio achelewe kumwambia hivi na hivi. Lakini leo si nimevaa kama tini na mimi kofia nimeirudisha nyuma, si hata nionaje. Ndio ataniona wa mjini na viatu vyangu hivi. Wewe vipi? Dada samahani. Yaani hapa nimekaa hapa kwa muda mrefu sana nilikuwa nakusubiria. Umeona? Ngoja kwanza nivae na kofia na mimi nionekane wa mjini nigeuze nyuma. Kama sasa iko hivi. Dada mimi nimekupenda. Tena toka moyoni kabisa. Sikiliza, nataka nikuoe. Sina mke mwingine na mule ndani mwe getoni kwangu mle. Sijawahi kuingiza. Umeona? Na wewe ndio niliyekuona mke ambao unanifaa kwa sababu kwanza ni mzuri. Umeona? Hivi wewe Msukuma? Ni mara ngapi nimekukanya na kukataza kwamba mimi achana na mimi, hutaki kunisikia? Hivi wewe Msukuma, mimi kweli naweza kuwa na mtu mshamba kama wewe? Sio mshamba mimi. Alafu kweli naamini wewe huna akili timamu. Umeniona nimetoka kugaragazwa na mwanaume mwenzio usiku kucha. Saizi asubuhi natoka na kimvua hiki. Bado unanihitaji. Una akili timamu kweli wewe? Una moyo wa aina gani? Mbona unakuwa mpumbavu? Funguka, tumia akili yako, jiongeze. Tena nyinyi mnakuwa mnaacha wake zenu vijijini, mnakuja mijini mnajifanya hamna wake. Sasa sikiliza nikwambie. Ili ni onyo nakupa. Marufuku kunifuatilia. Sikupendi wala sikutaki kunifuatilia. Kwa wanawake wa mjini huko wanapiga. Tangu lini mwanaume unapigwa na mwanamke? Na meenta. Sasa mimi nifanyaje sasa hapa? Mtu mmeshampenda, mimi nitafanyaje? Lakini sasa inavyonipiga sasa sitakuwa linanipiga sasa hata heshima itakuwa wapi sasa? Sasa naambiwa mimi mchafu. Sasa mchafu wapi? Afu na viatu nimevaa vya kimjini. Afu kofia nimeirudisha nyuma. Lakini pana litini analipendea nini wakati lenyewe linafaa hivi afu na mimi kama nilivyovaa na kofia linarudishaga nyuma hivi. Halafu pili mimi namwambia nimuoe. Sasa litini tatizo yeye hajui. Inaingiza wanawake. Yeye si limeingiza saa hizi litaita mwingine inaingiza. Sasa mimi siye kuingiza na mimi nataka nioe. Lakini sasa yanapiga afu inakuwa likali sasa. Sasa hapo tutafanyaje hapo? Nini? Ilibambwa. Nini sasa? Dada, njoo. Wewe ndio njoo. Kila dakika utakuwa unaongea uongo. Nini? Si lazima umueleze ukweli. Mueleze mtu ukweli. Tulia basi. Sasa dada, umefika unanishikia mkono. Hebu angalia huo mkono ulivyoka. Unakuhusu nini? Mimi ni mtu mzima lazima uniamkie. Si ndio heshima ya Mtanzania? Si ndio heshima? Shikamoo. Alafu shida yako. Mimi sitaki kunisaidia chochote. Mzee mzima mimi nitembea na wewe naanzia wapi? Ana mwenye shida huyo. Acha bwana. Njoo bwana, acha bwana, nini njoo? Zakayo, shuka kwenye mkuyu kwa maana ufalme wa mbingu uko mbele zako. Una malengo gani na mimi? Malengo ya kuachana? Kwa hiyo maana kwamba uliniita kwa sababu ya huyu hapa, si ndio? Sikiliza nikwambie. Wakati mwingine matokeo ndio yakubali. Kitu kimoja ambacho cha msingi dadangu, mimi nafikiri swala tuliweke tu liwe jepesi. Ni kwamba anakuomba samahani kwa kukuchezea. Kwa maana wewe kila mwanamke unajua ni mtu wa mtu. Mara ya kwanza kukuambia kwamba yeye anataka tu kwa ajili ya burudani. Sio kwamba kwa ajili ya kukuoa. Ndio ukweli ndio uko hivi. Ndio maana akakwambia anaomba samahani. Maana ya samahani si unaijua dadangu? Mimi nilijafirika. Kwa nini ulivyonifuata kunitongoza singeniambia tu kweli? Kama mimi nipo naye kimapenzi tu nikakaa nakajua. Ndio nini? Mimi hapa niko chini ya miguu yako. Mimi hapa ni kweli nimekudhalilisha sana. Na nimekukosea sana kwa mujibu wa katiba ya serikali. Nimekosea kama wewe mwanamke. Na mimi pia imeniuma.
Huyu alikosea mara ya kwanza alipokutongoza kuambia kwamba yeye yupo kwa sababu ya mapenzi. Pole sana, na mimi hapa nakiri kwa sababu kisheria. Sasa usike pumbavu wako. Ndio bwana. Umenisikia? Wewe pokea, hata kama inauma wewe pokea. Sihitaji tena. Sawa, lakini amekueleza naye hana mpango na wewe. Ndio mimi namwambia sihitaji tena kwa naye. Sawa, ni vizuri lakini msamehe. Sasa usininyoshe kidole, usininyoshe kidole mbele ya like, unaninyosha kidole mbele ya like. Mimi najua nimekupotezea muda, ningekueleza ukweli. Basi naomba pumbavu wako. Nani mpumbavu sasa? Afu wewe. Dada. Wewe Sikiliza basi. Nipige, umenizuia kunipiga. Amenizuia kunipiga, anipige. Na wewe uzuri ukasema kwamba ana wanaume wengi. Kwa hiyo saizi wale ambao uliwadelete wote kuna wapiga simu na wewe wapokei. Sasa waambie kwamba napatikana. Ndio kweli napatikana. Wewe umesema kwamba ndio kwanza dogo nini? Basi katafuta wanaume wengine, ila kwa huyu mimi nakushukuru bana kukueleza ukweli. Unajua kwanza ungeteseka. Unaona unajifcha mara hivi, mara hivi. Saizi uko huru, wajifiche tena. Na mkono wake umekaa kunivuta. Ana shida dada, basi asante. Sitamani kupotezea muda kwa wewe. Wewe. Kango. Halo. Vipi? Samahani, labda unipigie baadaye kidogo? Okay, poa. Kango, hivi nilikuwa nauliza. Vile vitengo ulivyojaza vipi unauza? Alafu, maziero mpata wapi? Nitumie message, namaanisha chat. Okay. Kama kusinogewe? Na kuuliza vile vitengo ulivyovijaza hivi kama unauza, hela umpata wapi? Wewe vitenge vyangu wewe vinakuhusu nini? Sio vinanihusu nini? Hebu subiri kwanza nimalize kumjibu huyu mtu message yake, maana ni ya muhimu kuliko hata ile swali lako unaloniuliza. Lakini mkiongea nifanye. Nafanyaje? Hivi, ni jambo jema kwa unalifanya? Lipi? Yaani hapa tumekaa labda tunajadili, nakwambia vile vitengo hivyo vinunua vyote umevikusanya viko hivi. Hela unapata wapi? Na hizo kanga? Kwa mimi siruhusiwi kununua kitu chochote, na kununua utakujua pesa nimepata wapi. Umeshindwa hata kununua mapazia pale kidogo, Yaani hata vitu vya ndani, hata vikombe ndani nini. Umejaza mavitenge, umejaza kwa ajili ya nini? Sasa ningenunua hayo mapazia au vikombe, ungeniuliza bado pesa nimetoa wapi? Ningekuuliza ndio, lakini kwa sababu ungeniomba pesa ningekupa. Lakini wewe umejiamlia tu haraka umenunua hivyo vitu, umeweka tena mavitenge. Yaani kuvaa kuna mwisho. Hivi matumizi ya simu unajua? Ndio kama hivi kuchati. Na matumizi ya simu au kuna matumizi mengine tofauti? Unajua wakati unasema naomba simu ninunulie mume wangu. Sikununulia simu kwa sababu ya matumizi haya. Nikununulia kwamba kama una tatizo lolote nipigie. Nyumbani una shida nawe baba, mama, shangazi, mjomba wakupigie. Lakini sasa wewe umefanya tofauti na matarajio yangu na makubaliano tulivyokubaliana jinsi ya kunivyokununulia simu. Kwa simu ya familia hii. Sasa hiyo simu imekuwa ni busy mpaka wewe mwenyewe simu yenyewe inakunyima raha. Sasa kuanzia kesho hii simu naifungia ndani. Labda kama ni sumu. Wewe nini? Antolee password. Toa hiyo password. Ya nini? Yako hii. Sasa yuko ndani mnakia na password kwa jina nini sasa? Hii ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili yako. Kwa ajili yangu mimi ndio ninunua, lakini nimenunua hiyo simu sio mimi nitese. Nimenunua simu kwa ajili ya mimi tuwasiliane. Lakini leo hiyo simu umekuopaleta zaidi hata ya watu wananua mitandao. Kwa hiyo nimeamini. Hiyo ni hatari kwa kweli. Kwa hiyo wewe unachotaka kujua mimi ulitaka ninunue mapazia au ndio uulize kwamba hii hela nimetoa wapi, au ningenunua mapazia usingeniuliza? Sikutegemea kwamba kitu chenyewe nitoko hela yangu, nimetoa 200,000 pap kwa ajili ya kumnunulia mke wangu ambaye nimempenda. Leo hiyo simu inanitesa mwenyewe. Kweli hichi kitu hata sikipendi. Sasa kuanzia kesho hii simu sio yako. Nakwambia ukweli. Labda kama sio mimi. Sio mimi. Hata simu. Wewe una nini lakini? Hii simu nimenunua mwenyewe. Hii simu nimenunua mwenyewe.
Si nimenunua mwenyewe. Kula basi. Haina shida. Kwani mwanaume kwa peke yako? Sawa. Hii simu sasa kuanzia kesho. Uipatane kama yani fanya bye bye. Simu gani kwanza? Na uwezo wa kuwa na 3 zaidi ya hiyo. Sasa ndio nataka nizione zingie nyumba hii ya kwangu. Hii yaani simu ninunue mwenyewe afu nitese. Simu nimekununulia kwa sababu ya kuwasiliana na ndugu zako na mimi pia mmeo. Sasa imefika mahali unanitesa na hii simu. Tunashinda kuongea vitu vya maana, unashinda kunijibu kwa sababu ya simu. Si ndio? Sasa hii simu uipate. Nimenunua mimi kwa listi yangu mimi na hii simu ni ya kwangu. Kwa heri. Nanipigia kelele. Haina shida. Simu, tukumui simu. Ulinunua ya nini sasa? Ovyo. Kwa nini? Yaani leo ndo umejisikia kurudi nyumbani mapema. Jana ndo nafurahi angalau kidogo. Mke wangu bwana, ngoja nikwambie jambo moja. Yaani mwanadamu anapoamua kubadilika, anabadilika. Kwa hiyo na mimi nimeamua nibadilike sana na utafurahi. Yaani hata mimi naona mume wangu, yaani hata sikubishi kwa sababu yaani sasa hivi nina amani katika moyo wangu. Unaona? Na tena sasa hivi nataka nikufanyie mahaba, we mwenyewe ufurahi sana. Kuna watoto wanaimba Subara heri mpenzi, wajionaje hali yako? Anakubembeleza mpaka wewe mwenyewe utajisikia raha. Unanielewa? Nimekuelewa mume wangu. We enjoy myself. Yaani enjoy, jisikia hapo uko yani uko na amani, uko na mtu ambaye amebadilika. Enjoy kama hivi mwenyewe. Yaani nakwambiaje, wewe enjoy, jisikie mtu mwenye amani. Yaani wewe mume wangu nawahi kurudi siku hizi, yani unakuwa msafi kabisa. Yaani tena. Unaona? Watu ongea naye. Watu tuko kwenye mahaba, tumeweka kabisa nyimbo ya mahaba, mtu analeta usumbufu. Halo. Umemaliza? Sawa, sikia nikwambie. Kwamba wewe una moyo na mimi nina moyo. Ila kikubwa labda nikwambie hivi, siwezi nikakujibu chochote kibaya. Sawa? Afu kingine isipaswi kukulaumu. Yaani anayelaumiwa hapa ni mume wangu mimi. Kwa sababu alikuwa anatambua nyumbani ana mke, lakini leo amekufuata wewe. Nyali. Sasa sikia nikwambie. Jana niko naye huyu hapa. Halo. Unaongea na bwana wa mtu. Nimekwambia nimeamua kubadilika mwenyewe. Myself I'm blessed. Nisikilize tena kwa makini. Umenielewa? Nimegundua wewe ni mwanamke wa gharama. Wewe mwanamke gani na kutoa au tunaenda hotelini, mwanamke unakula. Mwanamke unakula, utasema una utumbo wa simba. Ndio, naongea na wewe. Usijifanye unisikii, naongea na wewe. Tena leo ndo nimeamini kuna binadamu wengine wapo lakini wananyota ya tembo. Mwanamke unakula kaa nini? Yaani tunatoka kidogo tu natumia gharama 100,000. Kwa siku unatumia 100,000. Wewe mwanamke gani una gharama kiasi hicho? Nenda huko, unakula una mtumbo mkubwa kama una kiviruba tumbo. Tena nakwambia kabisa nimegundua uzuri wako wewe ni wa kuchongesha. Na mke wangu sasa hivi, yani nimempendezesha kidogo tu unaambiwa mtoto imo. Jamani. Wewe umefanana na babako. Asante. Nenda huko. Mwanamke gani una kichogo kako na tochi? Ndio nakwambia ndio. Achana na mimi, nimebadilika now like now. Nike wear. Achana na mimi. Lakini mume wangu, yaani nimeongea naye lakini wewe nini? Kwa nini? Unanipaje mwanamke mwenzangu niongee naye sasa? Nimekwambia hivi ujue mume wako nimebadilika. Unanielewa? Lakini angalau naanza kuamini kitu kama hicho. Umeridhika Achana naye, atufuatilie maisha yetu. Nisubiri nakuja. Wapi sasa? Yaani mahaba mpaka nimebanwa na mzigo.
Tini, nifungulie. Wow. Ndugu yangu. Tini. Oe. Njoo kwanza. Tunaitana katika wakati mwafaka, tunasukuana. Jamani. Tunafanyana hivyo ndugu yangu, tunaitana kurupukurupu wakati tupo wakati mwafaka. Mtayari huko ndani, mimi nishaandaliwa mbio zishaanza, Najua, nataka nitoke nduki, wote unakuja unanistua, manake ni najua lakini rafiki yangu mimi najua kwanza kusumbua. Sasa mimi namtaka mwanamke mmoja yule. Kati ya wanawake wako hao namtaka mmoja. Wewe unao wengi rafiki yangu. Mimi kuna mmoja ambaye nimempenda. Mimi nataka nimuoe nipeleke kwetu. yaani kwa sababu umemwona huyu mwanamke kwa hiyo unamtaka. Sio yule. Wewe huyu anaitwa new one, new generation, kizazi kipya mpya. Sio yule. Ana lailoni lake. Unafunga funga. Naenda kumfungua. Yule mwenye nani sio amesokota kichwani mwenye maharasi afu ana umbo fulani hivi. Yaani yule rasta. Namtaka kinoma noma yani. Utamweza? Utamweza kwa sababu wewe na akili zako kweli unakuja kuniambia mimi unamtaka demu wangu mkushi rasta. Sio na rasta umepagawa. Angalia kwanza. Siongei kwa maneno. Yaani hizi za kumwambia tu ili mniletee mimi. Nimeuza ng'ombe hao tu. Ng'ombe kwetu hapo 200. Sawa. Sasa wewe ulikuwa unamtaka sasa hivi au baadaye au kesho au muda gani? Niambie kwa sababu mimi ni transmission. Hata leo mimi namtaka. Yaani lengo nataka kumuoa kabisa. Unajua ile wepe wewe nikimpeleka kwetu kule patanisifia. Sasa hivi mimi nipo katika wakati kidogo huko ndani kwenye mambo ya miamala na nini. Nakuona. Lakini nakuhakikishia nitaongea naye alafu kesho wewe umenyuka vizuri na kuletea. Sawa. Ila leo nitampigia simu nitaongea naye nitamlemba kila kitu. Aruki kwangu. Yaani mimi ndo final say. Bwana kuaminia. Ukitaka kuoa, oa. Mimi mshenga. Yaani huyo sio. Nakuletea rasta kabisa tena nikimleta nakuja na nyimbo za reggae. Kasavaiva. Kasavaiva. Hivyo. Sawa? Sawa. Umeniweza? Huyo. Wewe nifanye kwanza yule. Nataka nimuoe yule. Poa. Eti wewe Gosha, eti nasikia saizi eti Mwanza ziwa Victoria imeacha kutoa samaki sato inatoa Kamongo. Imekuwaje? Ndio hivyo. Sasa samaki sato yani hawapatikani. Hata mimi nasikiaga tu kwa sababu mimi simetoka kijijini huko. Sio ziwani kabisa. Kumbe kuna maeneo fulani yanaitwa Kuimba. Kwa Bushman. Bushman. Tunamaanisha nini sasa? Nyendo mnokotaga chupa hii. Hamna sio okoti.
ama ya Mungu mengi. Yaani we mke wa bosi unamjua? Yaani mtafika kabeba maji kwenye lambo alafu yanatembea tembea hivi haeleweki. Ni lambo. Uko mwili wake huko. Ni mwili wake. Mungu. Unakaa mshamba. Jamani. Huo mwili huo sio maji yale. Wewe kuna kisika hiyo. Ndio. Mwili wake. Kweli unaweza kufikiria Mungu binadamu katumba mfano wa wanyama wengine twiga, kuzimawe. Yaani kwa haraka haraka ukijiona kabisa unajiona digidigi, inakuwa digidigi. Shamba, si ya maji. Anaita teke teke. Jamani. Huyu ndio mwanamke. Mwanamke unatakiwa ujistiri, ujigubike, ila usivae umu. Ujistiri. Umeona? Sasa jamani. Yule ni mke wa rafiki yangu yule. Kweli. Kinachowagunisha kitu gani? Kila saa mmebana mavi, si mwende chooni. Tunabuna tu. Ni wajinga nini? Umeona mimi mzima tu. Nende chooni huko. Hamna vyumba vyenu nyie. Wewe, koma na domo lako hilo. Umesikia? Koma. Na wewe nani anajielewa? Hebu angalia bwana. Jamani. Ukisema maji. Ngoja. Yaani unaona kabisa mwanamke mwenzie katuona tumekaa hapa. Kaenda ndani kajistiri. Kapita vizuri. Lakini yale votuona sisi kaudi ndani. Jamani. Anajua kabisa yeye ana umbo la tembo. Ana mwendo wa bata. Mwanamke wa mjini. Unanivalia kangamoko mimi. Ngosha, bage. Niambie. Karibu baba. Vipi ndugu yangu? Safi, hali vipi? Safi bwana. Unajua wewe bwana kwanza ni mtu mmoja mstaarabu sana. Ndio. Alafu ni mtu mwenye muonekano wako na heshima zako. Alafu yani kwa muonekano wako yani unastahili kuwa mtu mmoja hata ukipita barabarani ukisema mimi nagombea ubunge au diwani hakika mimi nitakuwa wa kwanza kupigia kampeni. Hata mimi nampa. Haya, umeona Ishara tu. Lakini sasa nikasema haiwezekaniki. Unajua mtu ukiwa na kitu lazima umpe mwenzio kitu. Kuliko ukaa na kitu inakuwa imaanishi kitu. Nashukuru. Nipe hicho kitu bwana. Unajua shemeji alikuwa anaenda kuoga. Kavaa vizuri vitenge vyake. Sawa. Umeona? Kaja kufika hapo kutona sisi, karudi ndani nikajua hapa kasahau wavu wa kuogea. Ndio. Nikasema anyway. Alivotoka jamani kavaa kanga moja. Unaona kabisa yule kanga mwana ndani yule pale. Anatikisa. Anaita ndembe ndembe. Ile moko moko. Yaani kaiva, nikavaa hivi. Unaona kabisa Alikuwa anatikisa blaza. Kanga moja. Unamsikia Ngosha? Katoka na kanga moja. Sikuona kanga moja tu. Hapo anavyotembea. Hata wewe mwenyewe ungeshtuka kwanza. Mke wangu. Umeona? Umeona? Yaani ni vitu ambavyo vipo frequency. Ila anatikisa. Hebu tuheshimiane. Yule shemeji yako. Mwambie huyo. Masikia wewe? Tena tulia. Waga unatulia wewe. Unajua ule Sato, amekula sana Sato huko Kandazio. Kwa hiyo Sato tunamtindikio ubongo. Asante ndugu yangu bwana Kindimbo. Kiukweli nashukuru kwa kupata taarifa. Lakini kweli mzee mimi na tabu. Umeona Yule mwanamke ananisumbua na sijui kapata na pepo gani. Mapepo yako mengi. Yaani kwa kweli sifahamu. Yaani nilivyomuoa hakuwa hivyo. Wewe alikuweje? Alikuwa mpole, mtaratibu.
Lakini kweli mimi nimepata sasa ni gume, sijui nilipe, sijui kituko. Usiseme hivyo. Sema nini? Sema nini? Wewe komaa. Nitakomaje wakati anaibisha bwana, nakomaa vipi sasa? Jamani, yani unakuta mtu unaoa, ni kweli ule mwanamke muonekano na ule bwana bora hata mimi, lakini cha mtu kinyesi bwana. Jamani, mbea unaposho ndugu zangu nawaambia Enemeleta mwa Luciani Ngoja na hene tena. Wewe bwana Ngosha. Nipo kwa huku bwana. Sasa leo unakaa nyuma huku, yani utasema kama ule umeme wa kukuzuia radi. Unawekwa pembeni unaukuta vipi? Nipo bwana. Salama bwana? Salama. Mbona chumba tumeacha kule tunakuja huku tunakuja kufanya nini? Nimekuleta huku ni sehemu sahihi kabisa kwa bwana Ngosha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Huyu Ngosha nimekutana naye nikazungumza naye katika wanaume ambao wenye real love, wenye mapenzi ya kweli na wewe ni bwana Ngosha. Kwa hiyo nimekuleta hapa ni kwa ajili ya kujoin wewe pamoja na huyu bwana. Ndio. Hivyo Msukuma, ni mwanaume gani usijua ukataliwa? Ni mara ngapi nishakukanya na kukutukana lakini hutaki kusikia? Sinakupenda. Unampenda nani? Sikiliza nikwambie. Jua kukataliwa. Alafu uko kwenu Mwanza hamna Wasukuma wenzio wa shamba kama ukaenda kuoa. Mimi shamba. Baby sikia. Sikiza, huyu sio mshamba. Huyu ni mtafutaji, mjasiriamali, anatafuta hela zake yeye mwenyewe kwa jasho lake. Ni mtu ambaye ana hela, ana pesa, ambaye anaweza kukutunza wewe katika hali yoyote ile. Kwa mimi nimekuchukua kukuleta hapa, kukuleta sehemu salama, sehemu ambayo unapendwa kutoka bottom of heart. Hivi wewe baby, mimi nakupenda. Huyu Msukuma mshamba mimi nimpeleke wapi? Sasa utanipenda vipi wakati mimi sikupendi? Mimi ninachokipenda kwako ni maujuzi. Mambo yako yale. Ndomboro. Ndio vitu ambavyo navipenda. Una maujuzi fulani, lakini sasa hivi na mtoto mapenzi alipozaliwa huko. Pwani Tanga. Baby, na muda mwingine unapunguza masiara. Alafu mimi nimechoka, naomba fungue nikapumzike. Sasa fungua upumzike wako. Hujamwambia kwamba kwetu kuna ng'ombe wengi. Sasa swala la mang'ombe. Kuna mang'ombe kwa huyu. Mang'ombe, yani kwamba ukitolea mahali sio ng'ombe mmoja, ng'ombe 20, ng'ombe 30 na ng'ombe mmoja anafika mpaka milioni 2, milioni 3. Ng'ombe huyu mmoja. Na nyama. Sasa wewe unataka ukataa Wasukuma. Unajua huku Usukumani huku wanasukuma kimaisha. Maisha yanakuwa faster. Kuna mang'ombe huku, maziwa, wana mashamba, wanalima mahindi ya Wasukuma. Utaishi naye ng'ombe, unaweza kwenda kuuza, labda unapata mahela. Ng'ombe ni wa baba yako na mama yako pamoja na wewe. Sikia baby, tuondoke. Sasa ona nipeleka wapi? Kwa Msukuma. Mimi nitakurekebishia vizuri sana. Mimi nipo kama mimi kama ibilisi. Kwa unaenda naye wapi sasa? Tuondoke. Naenda kumwelekeza. Vipi shemeji yangu za siku? Nzuri. Nimeona nimetoka tizi hapo mara moja. Nikaona nipite hapa na kusabai mara moja. Hivi jamaa yupo? Hajarudi bado, yupo kazini. Kweli siwezi uko busy na mimi. Lakini shemeji yangu umependeza. Kweli? Kabisa, yani sio kwa kupendeza huko. Kawaida shemeji yangu. Au kawaida huo mimi siuamini. Na sio kupendeza huko shemeji. Kweli? Kabisa unapendeza. Vibaya mno. Vipi huyu rafiki yako, hebu nidokeze kidogo. Tuko nje kweli, maana sikuta ananipendezesha mimi afu kumbe kuna kimwanamke kingine huko nje. Katika hilo bwana, katika hilo mimi siwezi kukudanganya wala siwezi kuliongelea chochote. Unaona? Kwa sababu siwezi kusema naye au hana. Nisije karibu ndoa za watu. Sema jua tena. Sasa unamaanisha nini? Hamna, wewe jibu si unalo hapo. Mambo ya mke na mume wanatakiwa yaache yenyewe tu. Wenyewe ndio wanamalizana, wenyewe ndio wanajua hapa walipokutana. Sasa mimi nikianza kumuongelea kwamba jamaa na mtu au hana, sio poa kiukweli shemeji. Au maneno yako tu unamaanisha kwamba huyo ana mwanamke mwingine? Hapana. Hizo ni tafsiri zako tu. Sina maana hiyo shemeji. Kabisa wanatakiwa muamini kwa sababu hata yeye mwenyewe anakuamini. Kama kweli Bibi haya. shwari blaza. Hiyo
Habari ya siku. Salama tupo. Naona urafiki sasa umezidi. Hapana, nilitoka mazoezini kwa nipite na msalimia Shemeji. Una muda gani hapa? Na kama nusu saa. Nusu saa. Wewe ndio rafiki yako. Ndio. Lakini ni swala hivi. Wewe umekuta kabisa mhusika hayupo. Wewe umekaa umerelax kabisa na mke wangu, umejiachia mwenyewe, yani tafikiri ndio mkeo sasa. Kwa sababu wewe umefika sehemu mhusika hayupo. Unaondoka. Stories za nini sasa? Kiukweli bro, kwa hilo nimekosea. Kwa sababu yani wapo wengi kama wewe wanaofanya vitu kama wewe, umeenda kwa mke wa mtu hayupo, si unaondoka. Stories za nini? Lakini alikuja kunisalimia. Kwa hilo utabidi unisamehe tu kiongozi. Kwa sababu baada ya kuongea mtakuwa mna maneno gani ya kuongea? Zaidi hapo sasa kutafutana umbea, kutafutana kuna nini? Katika mkao mliokaa huo hisia zinakuja. Tutamtongoza huyu mke wangu wewe. Huwezi kujizuia kwenye swala kama hilo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kujizuia. Brother, mimi siwezi kufanya. Bwana, tulia. Kiukweli nimekosea kwa kutokupigia simu, lakini siwezi kufikia hatua hiyo. Haiwezekani kwa mkao huo. Sawa, nisamehe. Na umenikosea. Ni kweli. Kweli kabisa. Basi sawa. Nakili nimekosea, nisamehe. Umenikosea kabisa. Nisamehe brother. Kwa sababu mimi sikuwa na nia mbaya. Uko nia mbaya. Toka bwana. Toka. Na wewe. Mnafiki mkubwa wewe. Ndani ya nusu saa unakaa na rafiki yangu. Mnaongea nini? Mimi sipo, mtu yote amekuja, naye anatakiwa aondoke. Sio mwanamke mwenzako kwamba mimi napiga story napigana kucha. Hivi kwa nini ubadiliki mke wangu? Wewe. Ya hapa na chini. Hey. Msukuma. Vipi bwana? Mwangaruka. Mayo. Ndio wewe. Bwana Lingo. Hebu nimbie nyimbo yako kwanza. Gano la chani walalo uluna kiwocho moyo. Gano la chani walalo uluna kiwocho moyo. Najua mlikuwa unaelewa moyo tu. Hebu ni kwa nini? Ina maana kwamba dunia imeniweka hivyo hivyo nikijiuliza moyoni. Na kweli dunia imekuweka hivyo hivyo, na shuka hiyo nimekuweka hivyo hivyo. Shuka ni ngono. Mimi hapa nataka nitoke kidogo. Mlango wangu si unajua huna kufuli. Pale hivi. Usiwe na shaka rafiki yangu. Ndio bwana, kwa hiyo nataka niondoke. Uliniambia unataka kuna kitu uniambie. Sasa rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu ambaye umekulia. Unajua mimi kwanza hapa ni mgeni. Umeona? Sasa wewe kwa sababu umekulia hapa Dar es Salaam. Sasa mimi bwana nilikuwa na wazo nataka nioe na mimi niwe na mke. Ni angalau anatupikia hapa, nisipokuepo anakuepo na yeye mtu hapa. Umeona? Shemeji yako. Sasa ndo nilikuwa naangalia humu nitakuja na mimi nichukue. Umeona? Sasa nikaona kwamba niwaambie rafiki yangu Lingo, jirani yangu. Kwa hiyo sitapendeza rafiki yangu. Ndio hivyo nilikuwa nakuomba kwamba unishauri au kama umeona popote unionyeshe bwana, nifanyeje? Nichukue na mimi niingize ndani. Uwe na shemeji. Basi mimi nimekuelewa. Unanielewa? Wewe ndugu yangu, kama ulivyosema, mimi kweli nimezaliwa Dar es Salaam. Wewe unataka kuoa hapa Dar es Salaam? Ndio. Mimi nimezaliwa pale Muhimbili. Kitovu changu kimetupwa Gakani feri. Kimeliwa na kibua. Umenielewa? Hapa wanawake wa Dar es Salaam, ndugu yangu, nataka nikwambie kuwa makini. Wanawake wa Dar es Salaam hii hapa hii, kwa sababu mimi na skills my phone head right now. Hapa I'm blessed and condition nayo. Umenielewa? Nishajaribu kukaa na wanawake wawili watatu. Naelewa na experience nayo. Kwa hiyo wanawake wa Dar es Salaam sasa hivi hawapendi mtu ama hawapendi mapenzi, wanapenda pochi. Pochi. So pochi hii ya kuhifadhia hela, yani ina maana wanapenda hela, watakuchuna na kuacha mweupe chali. Kwa hiyo ndugu yangu, ushauri wangu mimi hapa ninachotaka kukwambia, kama unataka kuoa, kwani si una ng'ombe huko?
Wapo wengi tu. Sasa hao baba yako wa ng'ombe na kwako watawamaliza wote, ng'ombe mmoja baada moja wanakuchuna. Atakwambia leo ana birthday anakuchuna ng'ombe mmoja. Mwanamke wa Dar es Salaam yuko lazi kumwambia hata kafa akamuua baba yake anamuua. Ili mradi umpe chukua ng'ombe wewe nenda kwenye shughuli, chali anakuchuna, chali. Umenielewa? Etima chali anakuchuna. Kwa hiyo kuwa makini. Kama unataka kuoa ndugu yangu nenda kwenu Usukumani kamchukue mwanamke maana Wasukuma wana heshima. Shikamoo anapiga goti. Awe kule. Mwanamke huku haji kukupigia goti. Asubuhi chai yake anapiga bia na chapati. Umeona wapi mwanadamu anakunywa chai na chapati na bia na chapati? Wanawake huko hadi mwaka mpya anavunja miwa. Kuwa makini. Ndio. Mlango wangu ule mimi natoka. Ile mradi naye mlango nishamwachia maagizo. Unanielewa? Hapo nakuelewa rafiki yangu. Kwa hiyo Jasmine, wewe ni msichana mmoja mrembo sana. Mwanaume yote mwenye ulijali wake akikuona lazima astuke na moyo wake. Mara nyingi mimi nilikuona hapo nje. Moyo wangu unakuwa unatatarika, haikai vizuri. Haikai vizuri usiku kucha na kuota wewe silali. Nikinywa maji kwenye glasi na kuona. Kweli Jasmine. Lakini nikasema tu ipo siku. Na kweli leo siku imetimia. Lakini unaponiambia kwamba hata wewe ulikuwa unanipenda, nashindwa kuamini kwa nini kupata nafasi ya kuniambia. Mimi nakusubiria wewe. Kwa sababu anasema wanawake ni ngumu sana kumwambia mwanaume kama nakupenda. Ila nilikopo naona vitendo vyako. Kwa sababu kuna macho fulani hivi ulikopo na ile eyes attack. Ulikopo na nipiga ni macho fulani hivi yananigusa kabisa. Wakati huo kuna heartbeat pia nazo zinagusana kwa ndani yani just love. Kama unajua vile. You were so cute. Very handsome baby. Thank you. Sasa ninafikiri hii ni sehemu nzuri sana ya kumaliza lile jambo letu. Unajua sisi watoto wa kiume tumeumbwa kwa mifumo yetu na nyinyi wanawake mmeumbwa kwa mifumo yenu. Hii kuna mifumo fulani imepitia ambayo imewekewa kama daftari. Na sisi wanaume tuna mifumo yetu ambayo tumewekewa kama peni. Kwa ili kukubalisha upendo wetu, tuaminishe kwamba wewe tayari ni mpenzi wangu na mimi tayari ni mpenzi wako, lazima nitie saini katika daftari lako. Nimwage wino. White wino. Wewe kachukua mtoto wa baba yako mdogo. Mambo hivi. Visonoko visonkongo. Tulia. Nakuja. Sogea huko sogea. Tutakaribiana tu tutajafanya lolote msania huko. Tulia. Inakuaje bwana wewe? Nakwambia tulia. Sasa nini? Nitulie nini? Niache niingie ndani. Sasa uingie ndani una search warrant? Nini? Wa search warrant unayo? Na PF3. PF3 ndo ni maana. Niachie. Hebu tulia basi. Niachie. Tulia. Tulia. Tulia, nimekwambia jambo lingine ndani. Nitakutia kichwa. Unite kichwa vipi mwanaume mwenzio bwana wewe? Tulia na wewe vile vile utaingiaje huko ndani bila search warrant? Una kibali chochote? Na PF3. Ya nini? Alafu nakuheshimu sana, unanielewa? Ushaye kuniamkia mimi wewe? Yaani mimi ningekuwa sijavunja ungo ningevunja mlango. Sasa utavunjaje mlango ati mimi mwenyewe sijavunja mliasi? Hebu tulia basi. Nimefanikiwa. Nimefanikiwa. Mbona mnatumia nguvu zenu vibaya kama kimoto? Wewe kwanza amefanikiwa? Nakuuliza amefanikiwa? Hajafanikiwa. Umekomboka. Njoo twende nje. Twende nje, nimekuokoa na maisha yako. Njoo. Unataka kujificha mvua huyu? Achana na mimi wewe. Tulia huyu. Wewe unamjua nani huyu? Sasa si staarabu. Sio kama kuna mvua huko.
Njoo. Dada ameomba mlango sijui umefungwa sijui unafanyaje. Mimi nataka niingie ndani huko nijifiche mvua nimemweka huko kwa ajili ya mvua. Binadamu udongo angemongonyoka huyu. Sio kwenye ulinzi wa kitanda. Kwenye ulinzi wa kitanda. Mwache alwe na mvua. Nimeweka safe pita mwakaja kwenye makochi yangu. Sura yako haina haya, sura yako haina haya. Unataka niharibie makochi yangu mimi bwana? Roho mbaya tu. Hata kama mtoto babako mdogo, kwani mwanaume huyo? Vitu tena ndugu yangu. Si huyu mshenzi, sisi tunatoa msaada eti anakuja mundani unakaa mimi nataka nifanye vitu vya ajabu. Mimi nafanya msaada na mtoto mwenyewe amekubali vizuri tu kwa msaada wangu. Anakuja eti wewe unaelewa? Ninakuheshimu. Naheshimu, sio kama ninashindwa kufanya ugomvi. Unanielewa? Umeona? Huyu amemchukua mtoto wa babangu mdogo, tayari amekaa kwenye kitanda. Tayari. Ndio ilikuwa penalty. Nimemkomoa. Sasa kwenye kitanda si ni sehemu tu kama kalio. Penalty kuna vitu viwili. Nakuheshimu ujue. Ndio unaniheshimu je kuniamkia. Penalty kuna vitu viwili. Umeona kuna kutoa, kuna kupaisha, kuna kugonga mwamba. Huwezi jua. Kwani unaposema muelewa? Eti jamani. Sisi wote ndugu. Yule wewe kama yule baba wako mdogo na bibi ni mtoto babangu mdogo na haki ya kumlinda. Nilikuwa namlinda na mkea. Vipi? Mbona kama silencer? Nini? Wewe. Haikuwa tayari. Tayari kitu gani? Wewe kwenye godoro. Hapa mpira na kipa ukose wewe. Unanijua? Unanijua vizuri. Nenda huko. Kuna mengi. Tena nimekutana nazi. Wewe. Na karanga nayo. Umewahi bahati yako. Kumbe wewe unatengeneza. Ingeandikwa leo. Unakuwa na maziwa, nazi, karanga. Kila kitu huko ndani. Unapasha. Kama akiingia atoki ana bahati. Unajiona mkude. Yaani yule pale yule. Yaani kama ana nani, kama ameoteshwa vile. Kwa unapanga sabu. Anajifanya na magutu malaika yake wazuri mpaka kurudi huko alipo kuja kumwahi. Ashukuru Mungu. Lakini bila hivyo, leo mbona ingekuwa tayari nishaandika mimi. Na mtoto wenyewe kama yule vile. Sema uko kwa ningehakikisha lazima tunapata na malaika. Uko kwa pilau mweusi. Umeona kunywa supu bila chapati. Wewe wakati unaanza ulikuwepo. Ni sawa na kukomba mboga. Nimeingilia tu. Umeingilia? Ila ina upiti. Hii wewe. Inanisaidia ni kama nani. Sasa usije ukamwambia mtu mwingine. Maana wewe nakujua ndugu yangu. Hii wewe. Kama nani? Si ndo hapo. Kivipi? Una mtoto na babako mdogo wewe? Na wewe una mtoto wa babako mdogo tu msifiche. Naye lakini yeye mwanajeshi yule. Imeniharibia tu kwa sababu vitu vilikuwa vishafutika tayari nimalize. Ngoja nikatafute danga nje. Nikatafute hata shilingi 5,000 wa buku. Ili ni refresh. Huwezi kukaa hivi. Wewe sasa hivi kama binadamu, kama kijana, dunia inabadilika sana kulingana na muhimili wake. Kwa sasa hivi unatakiwa ndugu yangu ubadilike kama kinyonga yani. Sina maana ubadilike kama kinyonga. Unaposema kubadilika, anayebadilika ni kinyonga. Sasa unafikiri binadamu anabadilika vipi? Yani wewe unatakiwa ubadilike kulingana ubadilike kama dunia. Unajua dunia inabadilika kulingana na muhimili wake. Wewe mfano ujuzi, angalia nimekuona unakaa pale, nimekuona unautongoza ukuta. Kweli mwanadamu inafikia tu unatongoza ukuta auongei. Sasa hivi sijatongoza ukuta. Pale nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa ukuta hata ningesema niutongoze nitaenda nao wapi? Pale nafanya mazoezi. Kama nikikutana na mwanamke nitapiga maspichi gani? Nitatema madini gani? Au sio bwana Unajua ukikutana na mwanamke lazima kuna ladha ambazo unazizungumza wakati unaongea naye. Kwa hiyo ndio kana nafanya practice ya kwangu mwenye kama interview. Na ukuta huo. Na ukuta self defense. Ninapokutana na mwanamke najua niingieje. Kutengeneza sura wakati unazungumza naye. Kuna ile I love you baby. What are you going on? Sometimes na Kiingereza vinakuwepo humo ndani. Unajua pia wanawake bila swaga umpati. Wewe mimi naleta natumia gharama nyingi sana. Na yule bata? Nilikuwa siku hizo umekaa, mimi naenda chooni narudi bata umekaa naye nusu saa nzima umekaa na bata. Just imagine for you. Sasa bata ndugu yangu, yule bata nilikopo namwangalia, nilikuwa nataka nimshauri mwenye nyumba yule bata achinjwe kipindi cha sikukuu. Bata yule tena hana faida, hatagi. Kazi kuchafua mazingira tu humu ndani. Nikataka nimshauri kwa hilo, lakini hakuna lolote lingine ambalo liko naendelea kwa yule bata. Mbona amehama? Sasa bata anahama, kuna watu wanaiba. Sio hajaiba, bata amehama. Na nilikutana na wenzio wameniambia kabisa mtaa wenu haji kucheza. Bata wanafiki. Maana hata ongea yao wenyewe unaona.
Wanafiki wale. Na wale si ndio wameanzisha kunyali? Na kwanza kuanzisha kunyali. Sasa wewe uweze ukanishauri eti mimi nioe, mimi naoa vipi? Ila wewe sasa hivi Martin oa, wewe ngosha kaoa, mimi nimeoa, wewe oa ndugu yangu. Sasa wewe kweli katika mazingira ya kawaida Tini mimi nioe sasa hivi nijipige makabali ya roho. Alafu nitoke nje tena nianze kutamani na watoto siku hizi wanapofungasha mizigo tofauti. Unataka nianze kuumia eti mimi natembea na mke wangu hivi. Tuanze kugeukiana tupigane makofi unageuka nini? Hiyo hakuna mzee. Nikimuona nimemtamani napata nakamata naweka. Geto liko empty niko free sasa hivi tofauti na wewe. Huwezi kufanya vitu kama hivi. Ukisema uchukue mwanamke huwezi kuja naye hapa nyumbani. Lazima uende naye lodge. Lodge kuna gharama kule ambazo zinataka utumie. Utaanza kumnunulia kinywaji, chakula, utalipa lodge, kesho asubuhi na nauli. Ukirudi hapa wewe hapa unapumulia mashine. Kuchoka umechoka, hela umepunwa huna kitu. Lakini mwenzako nikipata goma mwanangu, geto liko free. Muda wote. Inaonekana hata kutongoza jini wewe ukomi. Mimi tena majini ndio nayataka. Yaani jini likija, majini sana kupa mahela yale. Na namwambia tu leo nataka uwe mweusi linabadilika. Leo nataka uwe mweupe linabadilika. Nataka uwe na kishundu. Kishundu kinakuja. Kila kikiri design na namwambiaje. Nataka mzungu anakuja. Sababu kwenye kujifungua wewe. Kwenye kujifungua? Ukwao bwana, mademu wengine rafiki yangu ananifuata mpaka nyumbani, mimi nishaongea naye mara nyingi rafiki yangu. Ni kwa wapi mwanangu demu nakaa mimi sasa hivi? Nashangaa sana kujaji bila taarifa. Poa. Mbona kama hivyo? Mbona umekuja hata unipigie simu, unakuja tu kurupukurupu, yani kama unaenda chooni. Yaani kwamba choo utakikuta. Na kama utakikuta utajisikia wangu, mbona kuna lazima kupigia simu? Mimi umeniuzi bwana hapa style hiyo bwana. Hata niambie. Sasa ndakwambia nini nikadusha niuzi? Au sinishike. Naomba nisamee basi kwa hilo. Sawa, haya, nishakusamea tushishikane basi. Hapa tuko nyumbani kuna watu. Bibi wangu. Ndio kuna watu tofauti. Wao wananiona mimi nashikana na wewe. Mimi unajua kama mimi mpenzi wako. Umri wangu na wewe kweli Kuna mtu hapa pembeni. Usiwe mjanja kupitiliza bwana. Jifanye kama boya ili upate faida. Sasa umekuja kama mimi na safari zangu nataka nitoke. Unafikiri tunaweza kuongea kitu chochote hapa? Wewe nenda kwenye shughuli zako, nitakapopata nafasi nitakushtua. Shughuli zangu nakuja kwa ajili yako wewe. Sawa, mimi naondoka sasa hivi. Mimi naondoka sasa hivi sipo. Basi poa, nitakuja kesho. Kesho yaani sasa hizi kuna sehemu naenda. Kesho napanda gari naenda zangu Dodoma. Dodoma kuna mikataba ambayo mimi nakwenda kusaini kesho kutwa Jumatatu naanza kazi bungeni. Mimi nakuwa nafagia mle bungeni. Wakishatoka wale jioni nafagia na asubuhi nafagia kabla hawajaingia, ndio shughuli zangu. Na kitengo changu kikubwa nimepangwa kwa maeneo ya washroom. Nitakuja baada ya wiki moja basi. Kule naenda kwa mwezi mzima. Mwezi mmoja, 1 month. Nipo kule. Mtu unangangania tu. Sikuelewi nyimbo ya Davido hiyo. Sikelewi mama, sikelewi. Hujajua bado hata usafi bado hujakaa vizuri, bado tu shombo. Mtu muda wote ukiwa na wewe tu hivi. Wiki nzima mtu ananukia wewe. Nakwambia na mdomo bwana, hebu ondoka basi. Haji kujiosha. Sasa unataka nikwambie nini? Ngoja kwanza nikuulize. Mbona unajua najisikia vibaya kweli? Kwani demu wako? Mbona ngangania? Kwani demu wako? Nani? Huyo demu wangu. Mimi nikitembea na demu siwezi kumrudia. Nimepita tena siku ile nilikopo tu ile ndio Simba akakosa nyama. Ndio tumeona majani tumekula. Sasa mwanangu majani yanaganda hatari. Salau yani. Yaani kila muda yani kama kupe. Wewe unataka nikwambie nini tena? You beat me. Tena. Ukao. Wewe unataka kufumua mimi wewe? Usinitafutie kesi mimi. Wewe unafanana na mimi wewe? Unafanana na mimi wewe? Kumwacha inatosha. Kumwacha inatosha. Unafikiri mimi sijui mambo yako? Wewe si alikuwa bwanako huyo hapo? Kaa basi na bwana. Kaa na bwanako. Unafikiri mimi mtu akuchanganya wewe? Mungu akoko wewe. Wow! Aweki. Koko wewe. Angati. Yaani wewe siku zote ndio unasema huyu una bwana. Ngoja nikwambie, ulisema una bwana. Njoo kutuongee kwanza. Pengine hata nauli una, njoo hapa. Njoo taratibu. Na shati yako kama umeka protector sinema. Unajua? Ngoja wife is my door ndani. Anaweza akasikia. Unanielewa? Wewe ndio ulisema bwana umempata, ndio huyu bwana mkubwa huyu.
Ndio nakuuliza, ndio huyu bwana mwenyewe? Yani nakusikitikia kweli. Bora ungependa mbuzi ungeenda kumuuza Vingunguti. Sikukuu ungepata hata laki. Ndio msichana wa kwanza, nenda zako. Uliongea sana, mweusi ka chai. Uliongea sana. Utajuta. Ndio iwe fundisho kwa wanawake. Wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo. Wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo nyinyi. Nyinyi wanawake wa Dar es Salaam ndio mlivyo. Mimi nishamchukua demu amenisearch Dar es Salaam, mimi amepenya kwenye tundu la choo katokea Menaki. Achana na mimi. Achana na mimi nakwambia, nitakupiga bichwa lakini usiongee kwa sauti, mke wangu yuko ndani. Mai. Mai nani? Nanita mimi Mai, wewe mimi nanita demu. Bullshit like now. Basta rhymes. Wewe usiingie chooni. Pita hapo kwenye geti jekundu. Muone pale. Nenda huko, unamwangalia nani? Suruali nyeusi kapwa ya mbwa. Bahati huyu. Wana watu wa Dar es Salaam wasumbufu kweli yani. Mayo. Ukaka. Sasa kazi za hapa Mayo, ukishaamka asubuhi kila siku unachukua ufagio, unafagia takataka zote za humu. Unaona majani yale yaliyopukuchiwa na upepo yale, unayatoa. Alafu baadaye sasa unachukua hili hapa, unaweka kwenye ndoo, unaanza kudeki. Ndio unalitumia hili kudeki, panakuwa shwari. Umeona mpaka kule? Unaona chooni kule? Mpaka chooni mle unaingia unadeki na hili. Umeona? Wewe. Yaani kwa kweli humu ndani nitajitahidi nitateki, lakini hapa nje eti na kule chooni. Wewe, yaani mtu anatoka kule anakanyaga hivi na maviatu yake, anaingia chooni anakanyaga. Alafu mimi niteki tena na mikono yangu. Wewe mimi siteki na ndio teki yaka. Sasa utafanyaje? Ndo maisha ya huku. Ndo maisha ya huku, utazoea tu. Hata mimi nilipokuja nilikuwa naona kuhangaika kweli. Lakini sasa hivi basi mambo shwari, na wewe utazoea mke wangu. Bwana hamna. Lakini kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini wewe utoke huko kijijini unakuja huku mjini? Sasa mjini na haja gani ya kukaa? Wakati kule kijijini sisi tunafagia kwanza asubuhi tu naamka likimbunga limeshapika. Hamna hata mauchafu kwenye nanili kwenye uwanja. Alafu mimi sitaki bwana. Alafu kitu kingine, jana umenileta hapa ukaniletea machips. Jamani, msukuma tangu wapi na wapi akala machips? Mimi nataka ukali, tena ukali wenyewe wa dona. Ndio nataka nile ugali nikaandamiza nishibe saona ndio machips. Wewe usiongee hivyo, watatuona washamba. Tuonekana washamba. Wewe. Haya siongei kwangu. Usiongee hivyo. Tunaonekana washamba. Ndio na mavyakula ya huku malaini. Haya maziwa. Maziwa yapo yani yapo madukani huko, ndaenda kununulia mengi tu utakuwa. Ona sasa. Yani ubebe sijui ile hakili changu sijui jile kine. Sasa wewe ina haja gani wewe? Ukanitoa kule kijijini ukanileta hapa. Hangama beleka kukula. Wakati kwetu kijijini tukushema katoa asubuhi tunashema, tunakunywa tena ya moto. Bwana. Utazoea tu mke wangu, ndio utaratibu wa hapa. Sitaki mimi bwana. Ndio maisha ya huku. Utazoea tu. Twende tu taratibu mke wangu, utazoea tu mke maone. Sitaki. Neo Mayo kuna ibisha gangu kumaone. Ukomanira tu. Wewe umwambie mume wako kununulie simu kama isiana miela yule. Waje kwa mshamba kila siku. Unaona? Sasa, ngoja hao hivi wana bakariaga. Nini? Yaani hawa wanakulaka? Sasa si watu tu kama wewe yani, ni kwa vile tu yani picha zao zimepigwa zinachukuliwa na kamera basi zikawekwa kwenye simu kwa unaona, lakini watu kama wewe tu. Unaona hizi picha hizi. Sasa Instagram huko Instagram hangi baka kuna mahindi. Yani kuna mahindi Instagram, kuna mahindi, kuna nanili, kuna ugali, zipo chocolate, yapo maziwa ng'ombe, ya kopo, kuna kila kitu. Basi na mimi sasa nataka. Ndio mwambie mimi chocolate hata siyapende. Tunaona kama mimi nakulaka hapa ugali tu. Kila siku mimi ugali tu. Mimi hata hayo mayai uliyosuka wewe? Hamna.
Walili balai. Haya bana, hilo ndio hivyo. Ngomalie mmeo akununulie simu kama hii. Haya, nitaniambia wewe kataki. Haya, picha hiyo. Ukitaka yani video huku kila kitu unaona. Yaani hauoni hao ni watu kabisa. Ila wazuri, hawa hapa wazuri zaidi hata ya mimi. Yaani leo lazima tumkomeshe. Sijui mondani kwake kuna nini? Maana akitoka tu kufuri. Akiingia tu kufuri. Ndio tumkomeshe. Nani mjuzi huyo? Yaani alikuwa anaingia wapi? Fanya huyo. Kwa kweli jamani. Unajua mimi zamani nilikuwa najua hivi. Ukiona mtu anafunga mlango labda kwa TV kama la kwangu ile ikitana juu kama mlango. Bora hata kwangu kuna sofa, kuna kitanda, kuna TV. Sio kwa bishosti. Unajua ni maisha. Au kufahamu kama haya ni maisha. Au sikizeni mwingine sawa. Kwamba msisi kwamba mnachukua nyie na wenzenu wanakula hicho hicho. Sawa. Alafu msisi kwamba mlichokuwa nyinyi na wenzenu wanacho. Mnanielewa vizuri? Hivi mnaelewa nini maana chumbani? Ehe. Chumbani si ni chumbani tu cha kawaida. Sikilizeni niwaambie sawa. Chumbani kwangu mimi ni siri yangu mimi na mume wangu. Hapaswi mtu mwingine yeyote kufahamu kilichokuwa chumbani kwangu. Mimi uwezo wangu ni mdogo. Sawa? Nimeamua kupanga chumba kimoja kutokana na uwezo wangu mdogo. Wewe kama mimi, hali yako kama mimi, na ndio maana una chumba kimoja. Sasa kama unamfuatisha huyu ambaye ana chumba na seble, ila kweli. Shauri yako. Wewe ishi maisha yako ya kitajiri. Tuache sisi au niache mimi ambaye natambua maisha yangu yamefikia wapi. Niendelee kuishi maisha yangu ya kimaskini. Kama nina godoro, kama nina jiko kama ulivyoona au mlivyoona na jiko na sufuria 2 zinanitosha mimi. Nimelizika mwenyewe na mume wangu. Alafu ona mume wangu ananinunulia la hivi na mimi niwe naingia Instagram, kuna maziwa humu na nanili na ugali, kila kitu humu nakuwa napata. Kwa kweli anavaa nguo za mjini kabisa, alafu anaacha na umo ndani sidhani kama kuna kosa kunguni. Ngosha. Sasa hivi. Alama. Naulizia Ngosha ndo mfanyakazi wake. Mimi ndio mfanya naye. Naomba niitie na shida naye. Ngosha. Ulitano. Kila yake. Tulale hangi. Sasa hivi. Salama. Pepe. Mbona usiku amepata kutola, unaona? Wasikufundisha kutola. Pepe. Sasa Ngosha. Samani. Nilikuwa nataka kuongea na wewe. Sasa kwa hivi. Sasa mimi sasa hivi nimekubali kuwa mpenzi wako. Ba. Ikiwezekana uniwe kabisa. Huyu ndo mke wangu huyu. Umeona? Kama siku ile ile jamaa ile alitini kwenda kuita baby. Huyu ndo baby wangu huyu. Sasa mbona umesema ni mfanyakazi wako? Ina maana Ngosha kweli huyu ni mke wako? Ana adabu ndo maana kaona akwambia hivyo. Singegombana. Unaona? Mke wangu ana adabu. Sasa wewe umesema wewe ni kuoa. Sasa Ngosha. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Eti mke wangu unakubali awe mke wa pili? Yaani kwanza nimefurahi. Yaani huyu Mungu huyu. Yaani mimi niko tayari kabisa kwa moyo huo
mmoja kabisa. Kwanza wewe dada, hivi wewe hapo uko peke yako au mko wawili? Halafu yani wewe tukipeleka kule, unamwona huyu alivyo, yuko hivi yani jembe, analima kweli huyu, anaonekana analima. Hapo cheupe. Halafu sasa cheupe hapo, unajua tunafanyeje? Unazaa mtoto wa kwanza wa kike miaka 2, tunaozesha ng'ombe 10. Hapo lazima unazaa tena mwingine kasura ka hivi, tunaozesha ng'ombe 10. Ng'ombe ngapi? 20. Baada ya miaka 5 tuna ng'ombe 100 na kitu. To sawa? Sawa hambaye na wewe. Sasa unajua kando kama mke kangu nikapata. Sasa kapo nasema nini? Izaa. Unaona? Kwamba muwe wawili. Yaani niwe na mabebi wawili. Sasa ilikuwa nakuita baby. Jamaa. Kama tayari umeoa. Basi mimi siwezi kwenda kulima kijijini. Kwanza mbona wewe una matatizo sasa? Unajua wewe ndo wanawake wa mjini hawa. Amejileta mwenyewe. Mimi nakuomba tu nakuomba tu uolewe na mume wako. Umsaidie kazi. Ngosha. Kweli nilirudi kwa lengo na dhamira ya kuendelea kuwa na wewe. Kwa sababu niliona Tini sio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Sasa wewe kwa nini kuna mng'ang'ania sasa? Achana na Tini bana. Tini kwanza ndo nani huyo hapa, ndo mwanaume. Ndio ambao alikuwa anakuchungulia siku ile. Ni kitu ambacho kitambui dadangu. Mapenzi ni sawa na msitu ambao uko katika kiza kinene. Ndio umeingia sasa kwenye kiza. Napenda sana Tini, lakini sikujua kama ni mwanaume ambaye anataka tu kuchezea wanawake na kuacha wakaenda zao. Sikujua kama Ngosha na mapenzi ya dhati kwangu. Na huu ni ujumbe wangu kwa jamii. Wapo wanaume wengi wenye mapenzi ya dhati kama Ngosha, lakini wengi wao huwa hatujali wala kujali hisia zao kutokana na kwamba moyo ni kichaka. Kiukweli nilimpenda sana Tini, lakini Tini hakujali hisia zangu sana, alishia kuchezea wanawake na kuwaacha wengine pia kuachia maradhi. Kuna wanaume wachache pia wenye mapenzi ya dhati kama Ngosha, lakini kwa usiotambua thamani yao wala kujali hisia zao, nilishindwa kumpenda Ngosha. Japo alinikuta na mwanaume mwingine, lakini bado aliendelea kunifuatilia. Sasa njoo sasa tu niwe na wake wawili, si nitakuwa na furahi sasa. Ila wewe utakuwa mweupe, huyu kidogo mweusi, basi ndio itachanganya marangi, anakuwa mawili. Siwezi kuolewa mke wa pili Ngosha. Wala mimi siwezi kwenda kijijini kulima. Nimezaliwa mjini, nimekulia mjini na naishi hapa mjini. Kuna tutakufundisha tu sijengo na ikamata hivi afu unakuta. Tukiwa watatu tunapiga eka siku moja tu. Mimi nikwambie dada. Unasikia? Basi nisikilize tu mimi. Hivi wewe sikilize alijui kuongea. Hivi wewe ni mwanaume gani? Njoo kwanza mke wangu sasa. Wewe unaachia kifaa kabisa hiki kingeenda kutuzalia kutufotolea matoto mazuri mazuri. Tungekuwa na ng'ombe. Sasa ngoja mke wangu. Kama nitaliona sasa silali huko leo. Acha tu mimi hata nilale hapa. Yaani kuacha kifaa cha hivi, huyo angeenda kulima kabisa. Tungekuwa tunalima hata hamna haja ya kulima, mimi mnaenda tu na mwenyewe. Sikiliza mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja na jinje ng'ombesi. Nataka kuhakikisha ng'ombesi. Haki ya baba. Ulimwena. Hapo tunampeleka na kijijini, anaenda kutuzalia. Anapenda hela, ng'ombe watatu tukiwauza wale. Tayari ile tunampa fungutu. Tunampa hapa anakubali. Anakubali tunaenda naye. Anazaa watoto watatu, mtoto wa kwanza ana mwaka mmoja tunamuozesha. Miaka weupe. Tunamuozesha. Mtoto tena wa pili tunamuozesha. Sawa ange. Soko dolale. Wa kienyeji. Njoo. Njoo tuzungumze vitu vya msingi wewe. Oneni. Wewe ni kanila. Nakuita wewe ndio njoo. Unaongea vitu gani? Yaani unasemaje? Ni hivi. Mimi hapa nataka uwe na mimi huku. Njoo kutuzungumze, njoo nikufunde.
Mimi bwana na Kiswahili ya ajabu ajabu sijui, ongea Kiswahili kilichonyoka. Ni hivi. Yaani mimi hapa mtaani wewe hujui mimi naitwa Kungwi. Kungwi. Kwa hiyo nakufunda vitu vitamu, vitu vizuri vizuri ambavyo wenyewe si mewana wote wa kienyeji. Kwa nataka nikupe vitu vipya digitali. Hakuna shida, wazi ngoja nimuite mume wangu. Blogo jo. Wewe. Sasa mumewa nini wewe? Si ndio nimuite uje umpe Kungwi. Nikufunde mimi nakufunda wewe ukamfunde yeye huko. Basi ni vizuri ukatufunda wote. Tumetoka wote kijijini. Sasa wewe umwite Msukuma wa nini bwana na wewe? Baba. Yule kule. Nani? Yule wa mle. Yule tini. Yule tini. Wanje hangi kuimalia na wewe ndio wakine hangi mayo. Hamna bana, sio tini. Haki hiki yule anaitwa Kungwi. Kungwi? Anaitwa Kungwi. Yule jina lake tini. Litanoka litini yani lo. Huu ni sana yani lo yani ukima kuna kimo yule mwana lazima linsole. Haina tabia mbi sana wewe ndio. Ni malaya. Yanje hangi kuimanisha. Kwanza nimeanza lini kuzoea wewe? Lakini ngoshione hayake hiki. Yule hivi amesema hivi yeye anaitwa Kungwi na amesema kabisa anatufunda. Sasa na mimi sasa na mimi nikasemaje kumbe huku Dar es Salaam wanafundwa watu. Kama wanafundwa watu basi akasemaje abako kijiji yeye anawafunda wa kijini. Nikasemaje nimuite sasa na mume wangu ili aje atufunde wote. Sasa unaelewa maana alafu unacheka nini? Kufunda yule inawezekana yule yani uomba Kiswahili cha kihuni nje kufunda yawezekana yani labda linataka yani kulala na wewe. Ndio maana uliposema nimuite mke wangu, ndio maana likatimuka mbio. Si niliona hapo linakimbia linageuka hivi. Sasa wewe kuanzia leo oye uko manelo wenu yo ni malai ile nilo ikingitaka wakima wingi sana wenu mu mkachumba kaja akaho. Lakini mimi sijawahi hata kumuona unamsingizia. Yani nini hizi amgo wewe ngani wewe una siku mbili tu leo. Sasa utajuta ikingitaka wachiko ya vipunya teo. Lakini Wasukuma tumefunzwa roho nzuri na upole. Sasa roho nzuri litagudika. Si nimekwambia inakupa machips. Roho nzuri wapi? Litakupa machips alafu mimi utaniacha. Ndio hivyo sasa kwamba kwanza njoo kuni kwanza. Winko kuni. Utamuliso la kiangi. Na ukotola. Ingia ndani mle. Sona chungulia nini? Oya boy. Mbona tunapigiana chabo mchana ndugu yangu? Sasa chabo usiku, wapo wenzako wanatumia vijiti. Lazima mje muangalie. Sasa labda kuna nani hapo, kuna nyoka vikungata labda vipi. Wewe ndio mwenye nyumba ujue. Lakini vitu unavyovifanya viko tofauti. Sasa ungeanguka hapo nani angekuulizwa si mwenye nyumba mwenyewe? Sio poa bwana unavyofanya. Sikiza nini? Vile vitu vyeupe vipi tena? Afu ndio mwagia maji nini na kwaje? Umeviona? Sasa wewe unanipenda piga chapo kwa pengine nimeviona. Nani bana? Yaani sijui hata gonjwa gani, mimi hata sielewi yani ndugu yangu. Kule tatizo. Yaani mimi ujue mara kwanza bwana Masampama alikuwa anaanza sija na washa nini, sasa nikawa najaribu kumpekecha kama anapekecha vijiti vya nani ulimbombo na ulinzi. Lakini sasa mambo yamekuwa mabaya, baadaye hata anashangaa na kama anatoka maziwa hivi ya mgando. Ndio mwanangu yule Gono? Ndio. Gono ndio. Gono inatoka nani? Ngono. Tena ngono uzembe. Unatumia kondo? Mimi ukweli mimi kondomu zile pale zinanikia vibaya. Sizipendi. Zina allergy nazo. Basi wewe. Umeenda hospitali? Hospitali sasa mimi najua ndugu yangu, mimi najua nitapona kesho, nitapona kesho. Ugonjwa wote wa zinaa, umeenda hospitali na unatibika.
Tena bure kabisa wakati wa mimi. Sasa huyu mwanamke gani atakuwa ameniambukiza mimi? Maana yake mimi wengi sijui Salina, sijui Juma, sijui Ashura. Wewe angalau mara ya mwisho utembea naye nani? Skola. Nimetembea naye juzi tu hapa usiku. Unatakiwa muokoe muende wote mkatibie kwa sababu vitu kama hivi tunatakiwa mkatibie wote wawili. Hamna bwana. Sasa atakujaje kama na malazi yake anakujaje kunifuata mimi kama kwani asiwe msafi kwangu bana? Mimi kwa nini situmie kondomu? Nitumie kondomu ya nini? Mimi nakwambia na allergy nazo. Hiyo kazi. Mimi kitumia natoka pepele. Kazi. Kwa mimi ninachokitaka yani huyu mwanamke nakuja kumwonyesha show. Sasa show ya nini? Bwana kumwelimisha. Nimwelimisha nini? Kama hospitali nitaenda mimi mwenyewe hospitali nitajitibia, nitamalizana mimi mwenyewe baridi na simrudii tena afio huko na magonjwa yake. Shenzi kweli mpumbavu. Sasa hospitali utakwenda? Hospitali nitaenda ndio, si kwa muda wangu. Okay. Wewe mwanamke njoo. Baby wao. Hebu toka hapo. Baby ngao, nyonko. Vipi? Ujaona utakuagia huo ugonjwa wako mpaka uje kunigea mimi matatizo matupu. Kapuku sina kitu nikijikuna natoka unga pangu pakavu. Na bado. Na hilo ni gono na ukimwi ukapime. Upo paka hapo. Nilikuja kwa ajili yako kwa sababu wewe unajifanya hujatulia. Kwa kila mtu unamchafua. Sasa nilikuja kwa ajili yako. Nishakupa na ukimwi pia ukapime, sawa? Umeelewa paka hapo? Sasa huko kwako nenda toka unaenda huko. Siendi. Nenda kwenu ulipotokea huko. Ndio kwangu. Niwasema kwangu nilikuja. Kwangu si huko si uondoke kwenu. Sitaki naingia huko kwako. Sitoki. Baba sasa hapo unatakiwa uende ukapime tu. Wewe ndio ukapime, sio mimi nikapime. Tuko wawili. Na nani? Kizembe tu. Wewe. Eti nenda huko. Umeataka hayo kiongozi. Tume la mtaa. Haya sasa kazi unayo. Kila waheri. Wewe unakuja tu ndani. Nikuache umeolewa ngangania na malazi yako mpumbavu wewe. Hapa unaenda kwenu. Magonjwa kwagea huko watu wako. Niache nitoke mwenyewe. Bwana ndio mtae. Niachie sitaki. Hebu niache nitoke. Kwenda. Mbavu. Malazi huko. Shenzi. Kunigia migono. Alafu unakuja tena unang'ang'ania eti. Na ukimwi ukapime alafu unaingia tena huko ndani unaongezea tena ukimwi mjinga nini? Gono tu yenyewe linanitosha. Sema one. Siku hizi yani una raha alafu pia kule kufaki umeshaacha yaani leo hujafaki sio naona uchafu kama huu alafu kulikoni nkemaona huru alafu umeniita sasa sijui ulikuwa unasemaje labda nikusikilize yani mimi kwa kweli sasa hivi sitaki kwanza natoka haya kuyakola sifaki wala sifanyii siteki sasa hivi nimeshakataa sitaki kabisa sasa hivi. Alafu sasa kitu kingine mimi nilichokuitia hapa. Yaani mimi nimeona tu bora tuondoke hapa. Bora tu twende kijijini kwa sababu gani? Ina haja gani sasa ya kuendelea kuishi mjini kama ng'ombe zote kule zimeshaisha, ng'ombe 20, 20. Cha 20 pia jose. Tunauza tu humu mjini maji unanunua. Kabisa jamani mimi inaniuma roho ujue. Wakati kwetu kijijini maji tu ya kwenye mfereji ama aruinzi kalimo huko kijiji tunakunywa tu bure kabisa maji bure. Eti huku tena 200 ndo maji ya kunywa 300. Wakati mjini kule bure kabisa. Haya, nini kingine? Nyumba unalipia 40,000 50. Wakati kule tunajenga tu sisi ile ya nyasi au matofali tunafyatua wenyewe. Tozenga tunaishi bure kabisa. Ni kila kitu mboga ununue. Kuni sasa unanunua. Cha zaidi kabisa sasa. Mabere. Yaani maziwa mimi hapo ndo wananichanganya. Maziwa kapakiti tu hivi kadogo shiombe. Haya kete kwa kweli bora turudi tu sasa nyumbani. None na isi ni. Natale huko Malachi. Mali takalulu. Kingine sasa. Yule mwanamke yule aliyotunani yule wa hivi. Wewe ndo umemwacha ameondoka. Yaani yule tungeondoka naye kule tungeenda kule bora tungerudisha hata mali yetu. Kwa sababu tungeenda naye yule angetuzalia tu watoto hao au yeye mwenyewe tungeenda kule tungemuozesha. Hata kwa mababu ya kule ng'ombe 20 zetu zingerudi. Alea aluroneka. Sasa yule mwanamke mimi naona kabisa ni jambazi kwa sababu yeye ndo ametujambazia. Sasa nuo wewe bwana kaa sasa lenyewe silikuwa inakuja tu sikubali.
tunauza ng'ombe alafu tunafanya anachukua sasa alikubali kwamba tunaenda naye sema tu kwamba yeye mwenyewe amekuwa tapeli. Sio jambazi, lile jambazi kabisa. Ni tapeli, jambazi maana yake ningekuwa natufahamia inachukua kwamba. Sasa tulikuwa tunatoa sisi. Ni jambazi si nataka hela. Inatujambazia bila bunduki. Sasa nikaenda kule. Si niambia kama inakaa nyumba ile ya pale. Sasa nimeenda pale hawalijui. Mimi nienda nasema mke wangu wa pili yule. Baby wa pili yule. Umeona? Kwanza wao wananishangaa. Umeona? Nani? Nikawa nataja naelekeza si nilikuwa na nyele. Ndio nilikwambia sasa lile tapeli lijambazi kabisa. Sasa ndio hivyo kwamba hata baba kula amelalamika sana. Umeona? Anasema hivi, kwa nini mnauza ng'ombe huko mnafanya nini? Kila mnapoagiza ng'ombe mara sijui umeoa tena mwingine. Sasa kwa nini msije tu huku mwanze kulima? Ng'ombe wenyewe huku wameisha wanaisha. Umeona? Sasa na mimi mke wangu sasa kale kawazo kweli nimeona nikaunge mkono. Hata mimi ningekuwa kadukuduku. Unajua ng'ombe wangeisha kule hapa tungefanyaje? Wewe. Tungeaika kale tuche tu. Tole kana nani? Ndio maana kupenda wewe. Mimi sawa kabisa na mwanaume mwingine. Umefurahi. Kabisa. Yaani wewe nitakuzalia watoto 20. Hadi mwanya huyo umetoka wewe. Wachini au waju kwa sababu ninayo miwili. Tuachane nao. Asubiri mianya miwili. Ya chini na ya juu. Sasa unaupenda hapo chini miwili. Alafu wewe sasa nitakutunga mangu. Hebu napenda ule wa chini ule kwa sababu ule unaruhusu hata kauliwa kanapita chini. Jamani, kwanza samanini sana kwa kuita katika kikao hiki cha dharura. Najua saizi hapa wengi wetu tungekuwa katika shughuli zetu za kutafuta mkate wa kila siku. Kikao hiki ni cha amani sana ambacho nimekiitisha mimi, na kama tunavyojua Tanzania yetu amani ndio nguzo. Sasa kabla sijaongea kitu chochote kile, ningeomba kwanza bwana nani msukuma hapa hii fimbo itoke. Fimbo hii? Inakuogopesha? Nimesema hichi kikao ni cha amani. Lete huko msukuma, lete fimbo niweke huko. Lete huko, niweka huko. Niweka hapa. Ndio tuweke. Asanteni kwa ukarimu wenu. Kubwa ambalo nimewaitia hapa kulingana na yale matukio yote ambayo mimi nilikuwa nikiyafanya. Sio mkubwa, sio mtoto, sio wa mama, sio wa dada, sio wa kaka. Wote wanatambua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na mimi. Hususani muundani nimekuwa kama movie, nimekuwa kama video. Kila mtu alikuwa akiongelea la kwake, kila mtu alikuwa anasema hili mara lile. Lakini kila binadamu Mungu na akili zake, na kizuri hakikosi kasoro. Kwa sababu najua mimi mwenyewe ni mzuri hapa, sawa? Kwa hiyo kabla sijafikia lengo, ningependa kwanza kusema samahani kwa baba mwenye nyumba. Sababu mwenye nyumba umekuwa mvumilivu sana kwangu, umekuwa ukinisamea mara kwa mara. Ulikuwa mtu tofauti, ukutaka kuchukulia hasira, ungeweza kunifanya kitu chochote kwa sababu ni nyumba yako, ungeweza hata kunichoma moto ndani ya nyumba yako. Unaweza kanipiga panga kwa kunivizia kwa sababu kivyo vyote vile unaniweza, lakini ulikuwa mtu kukaa navyo moyoni. Na isitoshe kila mmoja wetu mundani na mtaani kwetu alikuwa akitambua kabisa kama mimi natembea na mkeo. Tulikuwa tumetembea kwa muda mrefu sana. Mara nyingi kila sehemu ya ndani ya nyumba au chooni. Hebu acha kuwapotosha watu wakawashinda wakakuelewa. Sio umetembea tofauti sebeni wapi. Sema nimefanya naye mapenzi mkeo. Nenda kwenye pointi moja kwa moja ili msamaha ukamilike. Si ndio Mwana Lingo? Ni kweli, ni kweli. Ndio tumefanya mapenzi mzee wangu, ndio maana nimetanguliza samahani. Sawa. Kwa hiyo nilikopo naomba tu mzee wangu kimoyo mkunjufu kabisa kama mwanao, kama mdogo wako ambaye umenielewa, kwa sababu niliingia hapa chumba kipindi kile shilingi 3500. Lakini maisha yangu yote yamekuwa hapa mpaka sasa hivi tunalipa shilingi 30,000. 35. Yote kulingana na vile ulivyoweza kunivumilia. Na mpaka hapa nilipofikia sidhani kama itajirudia tena.
sidhani kama nitakuja kufanya kitu kama hicho, kwa sababu wanasema asiyesikia la nini sio mguu. Sasa mimi nafikiri nishavunjika. Na kitu kingine pia, mwingine pia ningependa pia Msukuma pia anisamehe sana, kwa sababu Msukuma pia alikopo ananituma au ananitumia mimi kupata magoma tofauti. Wakati mwingine magoma yangu mimi mwenyewe alikuwa anatoa hela zake za ng'ombe, mimi namletea magoma na anayapiga magoma kisawasawa mpaka magoma mengine yamepasuka kiukweli mpaka sasa hivi. Baki chali Yaani kiufupi ndugu zangu, mimi nilichukua hatua mwenyewe. Nikaenda mpaka hospitali. Kweli nikachukua hatua mimi mpaka hospitali. Kufika pale hospitali nikaona kibao kimeandikwa zahanati. Kibao kingine kimeandikwa reception. Nikafika hadi pale nikaulizia madada watatu manesi, wakaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi nahitaji kucheki afya yangu. Wakaniambia sawa, akanichukua dada moja akanipitisha kwenye corridor ile, tumeenda moja kwa moja. Ni baba yenyewe ilikopo ni janani hivi ya moja kwa moja. Kule mbele kuna kona hivi, tukakata kuna kona, tumeenda nikapeleka huko, nataka kuna maturubai. Nikaagizwa huko kwa maturubai. Reception. Sio ndo hayo maternity. Nikaingia kule maternity sio. Kuweza kukutana na mdada mmoja hivi. Akaniambia hapa ndio unatakiwa uje jicheki afya yako. Nikaanza kuambiwa kama ukipata au hujapata vitu vingi pale. Nimeambiwa vitu vingi kama ndani ya lisali moja. Ni vizungumze. Zungumza bana. Ni vizungumza vitu vyote. Kwa nifika ule dada pale akaniambia kwamba nifungwe hapa kamba. Nikafungwa kama kimpira, sio kimpira hivi, akanifanya hivi, mshipa ukatoka, akachukua damu nyingi tu. Alafu damu yangu mimi ni nyeusi kama ya ng'ombe. Kanipima pale fresh, akachukua damu kwenye kibomba kile. Wakaingia navyo sijui ndani huko, mimi nikaa nasubiri pale. Baada kama nusu saa hivi, masaa lisali moja akaja. Akanipa kikadi kimeandikwa positive. Asile positive, mimi nikaanza kushangilia pale. Wakati nashangilia akaniambia unashangilia nini? Kwamba positive ni kwamba umeasilika, una virusi vya ukimwi. Lakini nilisema kwamba na mwili wake. Wewe sio unanilazimisha mwenyewe sasa ukubaliane. Subiri bwana kwanza. Kwani ukipata ndio umekufa? Ndio basi. Emtulia shemeji bwana. Amemuua. Ngosha tulia bwana, na wewe vipi? Kwani ukipata ukimwi ndio kufa? Si unaweza ka survive, si kuna vidonge. Nimeambia kuna vidonge, kwa matunda tunakula, tunaendelea kuishi. Kufa labda mwenyewe usizingatie tu dawa. Nimekusamea mke wangu, nimekusamea watu usiona. Wala usijali mke wangu, haya matatizo ya dunia tu, njoo kae mama. Tena wewe chope dawa nimekusamea kwa roho nyeupe. Wala hamna shida, nimekusamea wewe na Atini wote nimekusamea. Wao usiona wasiwasi, wewe nyamaza tu mama, nyamaza. Mimi nimekupenda tena, nitampenda nani zaidi yako? Wewe tulie tu mama, wala hata shida. Bwana Tini, mimi msamaha wako nimeuelewa. Na mke wangu pia nimemsamehe. Lakini naomba tu mnisikie wote kwa pamoja. Mimi ili swala nilishalijua toka muda mrefu kwamba Tini anatembea na mke wako. Siku moja usiku mke wangu ananyata, yeye akujua. Mimi nikamkuta anaingia kule, na kiliniumiza sana siku ile kwamba nikikumbuka nikawa nasikia mahaba kule ndani anavyoendelea. Na mke wangu aje unifanyia mahaba kama hata siku hii. Anacheka mwenyewe. Hii bwana. Kwa hadithi inaniuma, lakini acha tu ni hadithi kwa sababu lazima ni hadithi tukio ili msikie. Kiukweli siku nataka nivunje mlango. Sasa nikaona nikivunja mlango utavunja mlango wangu mwenyewe. Sitamwita fundi na anatengeneza. Kwa kweli nikajikaza. Kiukweli mpaka homa yenyewe ilipona pale pale. Lazima ipone kitandani. Lakini Lingo. Sasa homa gani napona kitandani? Yani wao kelele. Lakini nikafikiria kitu kimoja ambacho cha msingi kwamba mke wangu pia baada ya kuanza mahusiano na jamaa, sababu zikuazishi.
anakwambia leo anaumwa tumbo, mara si yuko siku zao huko. Kwa mimi mahusiano tena kama ameisha ndani. Kweli sikufanya mapenzi na mke wangu kwa muda wa miezi 4. Inaitwa mzungu wa 4. Hapo ndipo nilipoamua sasa nikapime. Nikamdanganya mke wangu. Twende tukapime ndugu yangu ameishiwa damu. Mke wangu naye akaenda. Mimi nikapima. Yule akasema positive. Mimi nikapata negative. Mke wangu sasa akapata positive. Kwa positive na positive ukiziunganisha wanaishi pamoja. Na watu ili wasiende kuambukiza maambukizo ya ukimwi wanatakiwa waishi pamoja. Wewe huyu ni mkewe sasa wakae naye kule, nenda hapo nitakuvunja. Yaani hapo. Nenda. Hapo ni mkubwa. Akakae pale ndio. Akakae pale. Nakusii. Chukulie mimi kama mama yako. Nakusii kama mama. Akae. Yaani kuanzia leo yule ni mkewe. Kwa sababu wasiambukize tena. Waishi pamoja. Unasemaje, darling? Yaani unajua kaka bro, mimi niseme jambo moja. Kiukweli umechukua maamuzi magumu. Bad wear ulionayo wewe, bad wear. Yaani kwanza kitendo cha kumwonya mkeo usiku anatoka, kwanza ulitakiwa umwekee boksi za kinga. Yaani kwa mfano ungekuwa Mungu amekukumbusha ujasiri huo, ungemwekea boksi za kinga, anaenda ndani anatumia. Sasa nimeshakuta ndani na mwengeaje boksi za kinga. Ndio umegafirika. Huyu bwana uuni alizidi. Ilifikia tu hapa mtaani kulikuwa kuna paka wengi. Lakini wale paka jike wote hawaonekani kwa sababu ya uuni wa huyu bwana. Huyu bwana muuni. Ndio hilo sikatai. Paka tatizo kinachowaponza uloo. Wanashobo. Mimi ndani pale nilikopo nikinunua vichwa vyangu vya samaki na warushia wanakuja. Wakiingia ndani mle na shuruba wanaipata, cha mtu akiendi bure. Wana haki ya kuhama. Yaani cha msingi ndio jambo hilo. Kwa hiyo mimi hapa ushauri wangu kwa bwana Malikingi, mtu mgonjwa kama design hii, kuumwa sio kufa. Ni kweli kabisa. Kinachotakiwa sasa hivi sasa. Ongea, kuumwa sio kufa wawili, sio mmoja. Yaani ina maana kuugua kwenu sio kufa wote wawili. Sasa hivi unatakiwa mshauriwe na madaktari, mpate ushauri wao wanachokisema. Ndio. Mtumie dawa kwa usahihi inavyotakikana. Umenielewa? Mfuate zile processes zote. Mbona yule mtoto wa nani wa Mbonde yule anaishi mpaka leo na anavyo? Ndio. Na kingine usiambukize wengine. Kwa sababu unaposema unaenda kumkomoa mwingine, huwezi jua pengine naye anao. Kwa hiyo mnabadilishana vile vidudu, unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba ondoa mawazo. Wewe ndio balozi kwa wengine ili wasiwe na tabia chafu kama za kwako. Actually I'm very good like now. Umenielewa? Kuna siku huyu bwana alimchukua mpaka mtoto wa babangu mdogo mimi. Akaenda naye geto, mimi kurupu mgumu kama nyundo. Nikaingia ndani. Niko wapi? Sikuwepo. Hujakuwepo. Tayari nimemkuta ndani. Vipi? Kwa nini positive? Hajafanikiwa. Niliwahi kama mblesi kwa sababu ya huyu bwana huyu. Ndio maana nikamhamisha haraka. Unanielewa siji bwana mkubwa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kumwambia huyu bwana, wagonjwa hawa waathirika tusiwatenge. Kwa sababu huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Umenielewa? Na leo kwenye kikao hichi baba mwenye nyumba, nataka nitumie fursa yangu kuwaaga rasmi. Ndio. Sikati lo. Na waaga rasmi. Kwamba unataka ufe sasa. Mnaagaga pale mnakufa. Hapana, mimi ninaama. Leo nataka niwaage kwa tayari, na mimi nimejenga sehemu yangu na mji wangu, mimi na mke wangu. Tumejenga kichumba chetu na sebule. Watu walikuwa wanatucheka. Hongera sana. Hongera. Tulikuwa nyewe tunajimeki, tunashinda na njaa. Watu walikuwa wanamcheka wapangaji wenzake. Anakaa kwenye chumba kimoja, kumbe sisi tunameki, tunajikimu, tunakula ugali na matembele. Umenielewa Tunajikimu hivyo hivyo. Wakati mwingine wao walikuwa nakula udongo ndani ya salaba na mimba sio mimba. Tulikuwa tunameki tofali. Sawa. Tumemaliza wenyewe. Hongera sana bwana Lingo. Nishaongeleka. Mungu ametusaidia, nimeokoka. Yule bwana yule. Na mimi namsii kwa sababu tayari anao. Itafikia tu ataenda atakongoloka. Huo sasa ni unyanyapaaji. Wewe utasemaje, utamwambiaje mgonjwa
mwasilika wa ngoma ukimwi atakongoloka. Wewe na maana wewe ndio unaweza kumkongoloa mtu, na mkongoloa mtu na mdomo, huyo si unyanyapaaji huo. Kwani dawa zifanye kazi, mbona watu wananenepa? Utaki tunenepe na sisi? Tunakula tu madude yetu karanga njugu tunafutuka. Unaniombeaje kukongoloka unyanyapaaji? Tuna haki zetu. Tunaweza kukupeleka kabisa kizimbani tukakusimamisha kwa unamwambiaje mwasilika anakongoloka? Wewe kongolo nini? Ila kweli hapo hawataki kunyanyapa. Ila sasa kwa hapo wanalingo mimi kiukweli kitu ambacho nataka niseme kwa sababu nilikuwa nampenda sana mke wangu. Sasa siwezi nikamlipa kwa baya. Ndio. Mimi natoa ofa ile nyumba, kile chumba wakae bure, kile chumba na sebule. Bure kabisa. Wasilipe hata kodi. Kwenye swala la bure hapo mzee mimi pia na sikubali. Sasa mimi hapa kweli nimekaa muda mrefu hela ngopo nalipa mimi mwenyewe, uwezo wa kulipa nao. Sasa jinsi unapoongea ni kama kuna kitu unacho. Yaani kama unamtegeshea panya afu kaka kwenye tundu na kuchungulia namna hii. Sasa hiyo nimestuka baba. Mimi nishakwamba msamaha ameisha, kama maamuzi mwenyewe ya kuendelea kubaki au kutokubaki ni mimi binafsi na roho yangu. Hamna. Moyo mweupe kabisa. Mimi siwezi kukaa tena. Akui. Sasa muulize. Labda na mimi nimuulize huyu kabla ya yote. Nimuulize, je, na nyinyi tufanye kitu kimoja. Wewe utajiua ama la? Sasa ukimuuliza hivi, muulize kwamba yuko tayari kuishi na Tini? Eti bwana mchungaji anauliza jambo moja. Wewe uko tayari kuishi na Maritini awe mume wako wa ndoa kwenye shida au na raha? Wewe mnako huyo. Baba, mimi mwenyewe siko tayari kukaa na mwanamke ambaye mwenye ukimwi, vitu vibovu na niache. Niache.